majonzi na vilio kuashiria uchungu wa kumpoteza mpendwa. Wanafamilia hawa hawangeweza kujizuia baada ya kupoteza wanafamilia wao baada ya jumba moja lenye ghorofa sita kuporomoka na kuwaua watatu hao. Mary Wanjiru na wanawe wawili Karik Mwania na Tyler Karanu walikumbana na mauti yao tarehe 26 mwezi Septemba. Mamake Mary hangeweza kujizuia. Gavana wa Kiambu Kimani Omatangi, naibu wake Rose Kirika, mwakilishi wanawake Anwa Muratha pamoja na mbunge wa eneo hilo Gabriel Kagombe walihudhuria mazishi hayo, wote wakimnyoshia lawama mmiliki wa jumba lililoporomoka na inspekta wa masuala ya ujenzi kaunti ya Kiambu. Kwenye hii kaunti yetu ya Kiambu sasa tutafuata utaratibu wa mijengo ile inavyofaa, na hatutakubali siku nyingine kukua mtu unapata nafasi ya kuwekeza ama kujenga hapa ndani ya kaunti ya Kiambu na inakuwa wewe hufuati kanuni. Inasemekana mjenzi wa jengo hilo alionywa kutoendelea na ujenzi huo ila akaendelea bila kujali. Sasa gavana wa Kiambu anasema waliohusika kutoa leseni ya ujenzi huo watachukuliwa hatua. Kama wewe ni mfanyikazi, wewe ni engineer, wewe ni architect, hakikisha kwamba unafuata kazi yako na ule mjengo unajengwa uwe ni mjengo imara, na ukichukua pesa ya hongo, hiyo pesa itakupeleka kwenye jela. Wale waliokuwa karibu na mwenda zake Mary Wanjiru wanasema ni mtu aliyekuwa mwaminifu na aliwapenda wanawe kwa dhati. You used to call and tell me to prepare myself. You would come, pick me and take me out for lunch just to lose you at the peak of your life. It was a bitter pill to swallow and surely the pain cut to my core. You have loved unconditionally and stood through thick and thin. Your laughter gave us joy and hope for a better tomorrow. Watatu hao walizikwa katika kijiji cha Kamunyu, eneo bunge la Gatundu.